Nikukaribishe tena mwanafamilia wa michezo kutoka Runs Online TV. Miongoni mwa tutakayokuwa nayo leo ni pamoja na kuona Haji Manara ameweza kutimiza yale ambayo aliyasema kwenye mitandao ya kijamii baada ya kupewa adhabu na TFF. Haya na mengine mengi. Utakuwa nami mtangazaji wako Shafi Kimanga, nikiwa na mchambuzi wangu Heri Nyomore. Nyuma ya kamera yuko Sudi. Na hii ni Sports Corner. Karibu. Katika kuelekea kwenye pazia la ufunguzi wa ligi kuu, tumeona baadhi ya timu kubwa zimekuwa na utaratibu wa kuwa na siku maalum kwa ajili ya timu hizo. Mfano tumeona Singida Big Stars ambao wamefanya tarehe 4, lakini tumeona Yanga wakiwa wamefanya tarehe 6 ikiwa ni siku ya wananchi. Tarehe 8 tunaona itakuwa ni siku ya Simba ambao ni Simba Day. Lakini kwa taarifa tulizonazo tarehe 15 watafanya Azam. Tarehe 14 yeah. Watafanya Azam. Yes. Kuna faida gani kwa matamasha hayo? Kimsingi ni kwamba kwa sababu tumekuwa tukiona timu zikiwa zinafanya kwenye ligi zinaposimama kuelekea kwenye msimu mwingine wa ligi, kumekuwa na taratibu ya timu kucheza friend match. Na unakumbuka kwamba timu zinakuwa zimesajili wachezaji wapya, kwa unakuta mashabiki wanakuwa wanatamani kuona wachezaji yao, kwa sababu wanakuwa wanaambiwa, wanaona kwenye mitandao ya kijamii, wanafuatilia clip, lakini wanatamani kuwaona sasa wachezaji wakiwa part of the club. Kwa nafikiri faida ya kwanza ni kwamba kuwaleta mashabiki pamoja na kuona kwamba sasa timu yetu imejiandaa kwa namna gani, na kufurahi kwa pamoja, kwa sababu hizi mechi za kirafiki nyingine unakuta timu zinatoka pre-season, zinatoka nje ya nchi, nyingine zinaenda mikoani, na unajua mbule mshamsha kuangalia mechi za kirafiki na kwa soko kubwa sana. Lakini unapotengeneza tamasha la pamoja ambalo linakuwa na vitu vingi ndani yake, mnakutana wote wa timu moja, mkiwa mnaongea, mnafurahia na kuangalia vikosi vyenu vipya, nafikiri pia inaleta hamasa kuelekea kwenye ligi, ili watu waweze kwenda kufuatilia vizuri zaidi timu zao na kujua kuamini kweli wachezaji wale ambao wapo, kwa sababu tumeona anakuja fulani, zingine zinakuwa rumors na nini. Kwa hiyo inapokuja kwenye siku ile maalum, manake wale wachezaji ambao wanatambulishwa pale, mnajua kabisa kweli kikosi chetu ni hiki, na sasa tunakwenda kwenye ligi tukiwa na kikosi hiki. Kwa hiyo faida ni kwamba kuwaleta mashabiki pamoja, kuendelea kuwa pamoja na kujumuika na timu yao na kuijua timu yao kiujumla, kuwa na viongozi wao na kufurahi of course, na kujiandaa kwa ajili ya msimu ujao, kuandaa mashabiki kisaikolojia kwenda kwenye msimu unaofuata. Kwa hiyo yeah, ni hiyo mimi nafikiri ni faida kubwa. Kwa sababu hiyo, naam, unaona kuna haja ya timu nyingine kuwa na siku kama hizo? Yeah, unajua timu zetu zimekuwa, kwa sababu timu, unajua kwa mfano tukiangalia wenzetu wa Ulaya, tumeona ni kwamba timu zao zimekuwa kubwa sana, zenyewe zimekuwa na impact ya kidunia. Unaona leo timu zinakwenda kama nchi kama Marekani, unakuta timu zingine zinaenda Marekani, zinakwenda Asia huko, zinakwenda wapi, na zinafanya zinakutanisha watu, kwa sababu nia ni kuwaleta mashabiki pamoja. Sasa wao wanaamini wale mashabiki wa Uingereza wanakuta wanapata kile ambacho wanakipata kwenye timu zao katika karibu msimu mzima, lakini wana mashabiki wengi wapo katika mabara mengine, kwa wanakwenda kuwafuata mashabiki wa hizo timu. Tumeona timu zote zimekuwa na taratibu hizo. Kwa kwetu kutengeneza matamasha haya ni namna moja ya kufanya hizi timu pia zione kwamba zina watu wao, na kuwapa deni wachezaji kuona kwamba siku kama hii watu wamekuja. Tumeona Singida Big Stars, tumeona watu wengi ambao wamejitokeza. Yeah. Yeah, tumeona kama jana hiyo siku ya wananchi, tumeona watu wengi wamejitokeza, wachezaji wanatengenezwa kuwa na deni, kuona kwamba yes, hawa watu wote wanatarajia vitu kutoka kwetu. Kwa timu nyingine zote zikifuata huu taratibu, nafikiri ndio ni kitu kizuri zaidi, tukaona kwamba na Mungu akawa na siku yao huko Lindi, wapi na mikoa mingine, kila timu ikafanya siku maalum ya kuweza kutambulisha vikosi vyao vipya, kujiandaa na kukaa na mashabiki wao na kutengeneza motivation kwa mashabiki wao, waone timu yao sasa inaenda kufanya nini, ili kwenda kwenye msimu mkiwa na hiyo wachezaji wakiwa na hilo deni, lakini pia mashabiki wakiwa na hiyo matarajio ya kuona kwamba kikosi chetu kwa namna ambavyo tumekiona, yes, kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika ya. Kwa hiyo nafikiri ni sahihi kwa timu zote, ni vizuri timu zote zikiiga utaratibu. Tarehe 6 ya mwezi wa 8 tumeshuhudia siku ya wananchi. Yeah. Ambapo tumeona Yanga akiwa amemkaribisha Vipers kutoka Uganda. Yeah. Hebu
Unaonaje ukubwa wa tamasha hilo hasa ukizingatia na kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitarajia? Na ni tamasha zuri, ni tamasha zuri na nafikiri mashabiki wamekuwa wamekongwa nyoyo zao kwa namna ambavyo maandalizi na tamasha lenyewe jinsi ambavyo limefanyika. Kwa sababu nafikiri kwa viongozi waliandaa tamasha wakiamini wanachama watakuja, tumeona uwanja umejaa kabisa, watu wakiwa wengi sana, lakini pia tumeona wachezaji ambao walikuwa wakizungumzwa, watu walikuwa wajawaona, wote wakiwepo pale, timu za wanawake za Yanga zimecheza, umeona, na viongozi mbalimbali wamekuwepo pale, wasanii. Ni tamasha kama tamasha ambao kama unajua kwamba siku ya wananchi huwa inaanza nyuma, inakuwa gani wiki ya wananchi, wanakuwa wana yaungalisha sana kijamii, na siku ya mwisho wanaenda kukutana pale ambao wamekutana tarehe 6. Kwa ni nafikiri hadhi ambayo ilipewa before na namna ambavyo tamasha lenye imefanyika, it was sawa, ni sahihi. Yani ni ile hadhi na namna ambavyo imefanyika, nafikiri wamefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Tumeona Yanga amemkaribisha Vipers. Yeah. Na katika hayo matokeo hayakuwa mazuri kwa Yanga baada ya kupigwa goli 2-0. Inatoa taswira gani kwa Yanga hasa tukielekea katika ligi kuu na mechi nyingine za kimataifa? Taswira ambayo inatoa ni kwamba mimi nafikiri kwamba tusiangalie sana kwenye matokeo, kwa sababu tumeona kwanza, mimi nimefurahi Yanga wameita timu ambayo sio timu tu ile ya kuita kwamba timu, wameita timu nzuri ya Vipers, tunaijua na mabingwa wa Uganda, na wamekuwa na msimu mzuri sana. Ni timu ambayo inajiweza zaidi, inajiweza kiuchumi, inaweza ikawa inafikia katika level hizo za Yanga au ikawa zaidi ya Yanga, ikiwa ni timu ambayo inamiliki kiwanja chake, ikiwa ni timu ambayo ipo katika level ile ya timu kubwa ambazo unaweza kusema katika ukanda wa East Africa, nayo ni moja kati ya timu kubwa. Kwanza niwapongeze kuita timu ambayo ni competitive, timu ambayo mnaenda kushindana nayo, timu ambayo sio kwa sababu ni mechi ya siku ya wananchi basi muite timu ambayo mnaamini mnaenda kupata matokeo kirahisi, wewe muite timu bora. Lakini matokeo kwa namna ambavyo wamefungwa Yanga, sidhani kama anaweza kiaffect zaidi Yanga katika kuelekea katika msimu ujao. Unajua, kama nikukumbushe last season pia katika siku ya wananchi, Yanga walipoteza mechi zidi ya Zanaco, walifungwa goli 2-1, unakumbuka. Lakini baadaye tunakuta Yanga inakuja inachukua ubingwa bila kufungwa, inachukua kombe la FA, inachukua ngao ya jamii zidi ya mtani wao Simba. Kwa sidhani kama matokeo ya siku ya wananchi yanaweza ka affect moja kwa moja Yanga. Cha msingi watu kuangalia ni namna gani participation ya wachezaji wapya, namna gani tumeona wachezaji wakiwa wanaingia kwenye kikosi. Je, tuangalie sasa, je, wana impact kwenye timu kama ambavyo timu iliyopita? Hilo ndo la msingi, lakini matokeo sidhani kama yanaweza ka affect Yanga kuelekea. Yanatoa tu taswira ya kwamba kuwapa akili Yanga kwamba tunaweza kupoteza. Ukumbuke amechukua ubingwa bila kupoteza. Kwa leo amekuja amepoteza. Kwa inaweza kawapa taarifa kwamba tunaweza tukapoteza. Lakini pia wameenda kucheza na Vipers ya Uganda. Ukumbuke ni mechi ya kimataifa ya kirafiki. Yanga wanakwenda kwenye Champions League ambayo ni deni ambalo mashabiki nafikiri wa Yanga wamekuwa wakiwadai sana Yanga, kwa sababu tumeona upande wa pili kwa watani wao Simba wamekuwa wakifanya vizuri kimataifa, wakifika almost robo finali. Umeona, Yanga wamekuwa wakitoka hatua za mwanzoni kabisa. Sasa wanakwenda kukutana na timu ambayo ndio level hiyo tuseme kimataifa, pamoja tupo katika ukanda mmoja wa East Africa. Kwao wamepoteza. Sasa wanatakiwa wajiulize maswali, ni kwamba wapo tayari kupambana kimataifa? Timu za kimataifa zitakapokuja zinaweza wakaweza kushinda mechi hapa nyumbani, kwa sababu wamecheza hii mechi, of course, ya kirafiki. Unaweza kutoa hoja kwamba ni mechi ya kirafiki, hicho kilikuwa kwenye tamasha, wachezaji walikuwa kisaikolojia wapo katika kama sherehe au sio. Lakini je, ni kweli wanaweza wakabadilika sasa wachezaji kwenye mechi za kimashindano wakatoa zaidi ya kile ambacho wamekitoa jana? Hayo ndio maswali nafikiri ambayo Yanga wanaweza wakajiuliza kutokana na matokeo ya mechi. Of course inaweza kawa ni wake up call, kwa sababu mnaweza mkajiona na kikosi kikubwa, mkaja mkacheza mechi ya kirafiki kama hiyo, mkawafunga Vipers, and then mkasema yes, sasa hivi tupo vizuri kimataifa. Lakini kumbe sio hapo vizuri, Yanga au Vipers wenyewe walicheza kimasiara. Lakini mnapokuja kwenye mashindano, temper, kila kitu inakuwa tofauti. Kwa hiyo inaweza kawa ni wake up call kwa Yanga kwamba okay, tunaweza tukapoteza. Okay, kumbe tunatakiwa tujitahidi zaidi, kwamba mechi za kimataifa sio za kirahisi. Kwa hiyo inaweza ikawasaidia. Mimi naweza ngasema positive zaidi kuliko negativity, kwa sababu hata mwalimu anaweza pia kaangalia akaona mistakes ambazo zinafanyika. Unajua, unapocheza na timu za ndani ya nchi tu, inawezekana kwamba unacheza na Mungu, unacheza na nani ambao kimsingi wao wanacheza na wewe wakiwa wanakuandafia kwamba hii Yanga. Unajua, inawezekana wakawa wanafanya makosa kutokana na ule uoga wanacheza na Yanga. Lakini unaenda kucheza na timu ya kimataifa ambayo yenyewe
haikuandafii wewe kwa sababu haichezi na wewe mara kwa mara. Wanakuja na mbinu zao, wanakuja na namna yao kucheza, wanakufua wao naamini wanaweza kucheza na wakashinda na wao naamini wanaweza kushinda. Kwa hiyo wajue kwamba tunapoenda kimataifa tunaenda kucheza na timu za level hiyo. Kwa hiyo tunaweza tukaenda tusipate matokeo kama tukacheza na Simba, tusipate matokeo kama tukacheza na Azam. Tunaenda kucheza na timu tofauti kabisa. Kwa hiyo inaweza kani wake up call kwa viongozi, wake up call kwa benchi la ufundi, kwa kocha Nabi, na wake up call pia kwa wachezaji waone kwamba kumbe kimataifa wanatakiwa labda watoe zaidi ya kile ambacho wanacho. Miongoni mwa aliyojiri jana katika siku ya wananchi ni pamoja na Haji Manara kutambulisha wachezaji. Naam. Huku tukikumbuka juzi tu Haji Manara alikuwa anakabiliwa na kifungo cha miaka miwili na faini ya shilingi milioni 20. Kama unakumbuka kwenye kipindi tulichopita tulizungumza na tukasema Manara amejitapa kwenye mitandao ya kijamii na akasema atafanya, hakuna chochote ambacho atafanya. Sasa ningependa kujua kwanza kitendo cha Manara kuweza kufanya kile ambacho amekifanya. Ameidharau mamlaka? Naweza kusema kwamba yes, kwa sababu of course ni umeshapewa adhabu na maana adhabu yake moja yake ni kutokujihusisha kabisa na masuala yote yanayohusiana na mpira. Kutokujihusisha na masuala yanayohusiana na mpira. Maana yake yoyote yanayohusiana na mpira. Yoyote yanayohusiana na mpira. Any football activities. Okay. Anatakiwa kujihusisha. Kwa kitendo ambacho amekifanya Manara, maana yake kuangalia kwa jibu la rais tutasema kwamba amedharau mamlaka, kwa sababu kama mamlaka inakupa adhabu na ndio unakwenda kufanya tofauti umekuwa umedharau. Lakini naweza nikasema kwamba sio tu Manara, kwa sababu ilikuwa ni siku ya wananchi, ni tamasha ambalo limeandaliwa na Young Africans, na unajua Young Africans Manara alikuwa mwajili wao na alipewa adhabu. Maana yake Young Africans pia wanapewa taarifa na uongozi kwamba mwajili wenu huyu hatakiwi kufanya kujihusisha na mpira, hamtakiwi kumtumia. Sasa pia mamlaka, I mean Young Africans, kama wanaruhusu Manara kwenye tamasha lao kwenda kufanya vile, naweza kusema pia Young Africans nao tunaweza tukasema kwenye jibu hilo moja ni kwamba wamezao pia mamlaka. Kwa hiyo nafikiri haikuwa kitu kizuri ya. Katika ukurasa rasmi wa Instagram wa Tanzania Football Federation wameandika taarifa inayosema Sekretarieti ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imewafungulia mashtaka ya kimaadili rais wa Yanga, mhandisi Hersi Saidi na aliyekuwa ofisa wa klabu hiyo Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF hivi karibuni ilimfungia miaka miwili Manara kujihusisha na shughuli yoyote ya mpira wa miguu, kwenye mabano anasema any football related activity, lakini ameshindwa kutekeleza adhabu hiyo. Naye mhandisi Saidi amefunguliwa mashtaka kwa kwenda kinyume na ibara ya 16 kifungu cha kwanza a ya katiba ya TFF pamoja na ibara ya 10 ya kwanza kifungu cha 6 ya katiba ya Yanga. Baada ya Manara kuadhibiwa na kamati ya maadili ya TFF, sekretarieti imemwandikia barua mhandisi Saidi kuhakikisha klabu yake imeheshimu uamuzi huo. Mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF tayari amepelekewa mashtaka hayo. Walalamikiwa watapewa mashtaka na wito mara baada ya kamati hiyo kupanga tarehe ya kusikiliza mashtaka hayo. Imesainiwa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari wa mawasiliano TFF, Agosti 7, 2022. Iwapo watu hawa watakutwa na hatia katika kosa ambalo limetendeka, unadhani watakuwa wameipa gharama ama wamegharimu kiasi gani timu yao? Unajua kwanza kabla hatujafika huko, unajua Shafi, kuna jambo moja ambalo mimi nimekuwa nikilisikia sana. Wanasema kwamba tuogope sana viongozi vijana. Yaani viongozi vijana mara nyingi watu hawapendi vijana kuwapa uongozi kwa sababu ya makosa kama haya. Unajua mimi na wewe ni vijana, tuna uwezo kwa mambo ya kuchukulia na poa. Yaani wewe unaweza kufanya kosa, alafu mimi nikachukulia tu poa kwa sababu kijana. Kumbe ile kosa lina impact kubwa sana au lina matatizo, yaani linaweza likakosti kitu kikubwa sana. Lakini kwa sababu ya ujana na nini? Mimi nafikiri kwamba
sidhani, actually sitaki kusema moja kwa moja, lakini sidhani kama Young Africans angekuwa bado mshindo msola, kwa sababu ni mtu mzima, labda angekubali kosa hili lifanyike mbele ya macho yake. Unajua Engineer Harris labda ujana wake na Manara kijana, kwa inawezekana amechukulia poa, lakini ni kosa kubwa sana, kosa kubwa sana kwa taasisi kubwa kama Yanga kwenda kufanya kitu ambacho, kwa sababu Yanga ni mwanachama wa TFF. Kama TFF inaamua kufanya kutoa adhabu na hata kama nyinyi mkubaliani nayo, lakini imefika level kwamba wamemwadhibu mtu, manake taasisi kama Yanga, klabu kama Yanga lazima iheshimu. Unapokosa kuheshimu, manake mnaaminisha kwamba nyinyi ni wakubwa kuliko TFF au nyinyi ni wakubwa kuliko timu nyingine yoyote, kitu ambacho kinavunja ile heshima ya mpira wetu, kinavunja heshima ya shirikisho lenyewe la TFF, lakini kinavunja heshima hata ya baraza la michezo Tanzania, linavunja heshima ya sheria zetu za nchi, kwa sababu kila kitu kipo kwenye hiyo daraja. Kuna nchi ikaamua kuwa na baraza likaamua kuwa na shirikisho likasajili vilabu. Kwa kila mtu lazima, kila kitu lazima kitafuta level yake. Kwa kitendo cha Yanga kufanya kitu ambacho shirikisho imekataza, manake Yanga wameidharau bameza ushirikisho. Sasa tunasema nini? Yanga ina rais ambaye ni Engineer Hersside. Sidhani kama Hersside yeye alikuwa anashindwa kuzuia hiyo, kwa sababu yeye ni rais, alikuwa anashindwa aje kuzuia swala kama ile ambayo linatokea, kwa sababu ile sio tu kuidharau TFF, lakini Yanga pia amejidharaulisha kimtendo fulani, au Manara amejidharaulisha kimtendo fulani, kwa sababu ukumbuke mpira sio mchezo wa kiuni, lakini inawezekana kukawa na wauni ndani ya mpira. Yes, na anachokifanya Manara ni uhuni. Ni uhuni, yani umefungiwa and then unakuja tena unatembea kifua mbele ya kamera as if ni muuni mtu fulani ambaye unakuja kutaka kuonyesha, unataka kuonyesha nini? Lakini alitoa angalizo lake mapema kwamba atafanya. Yes, na amefanya, tumeona ni makosa, na hicho kifanya jana ni makosa, ni kuvimba. Je, Manara ni mkubwa kuliko Yanga? Je, Yanga ni wakubwa kuliko TFF? Je, Manara ni mkubwa kuliko TFF au Manara ni mkubwa kuliko rais wa TFF? Hayo ni maswali ambayo unaweza kujiuliza. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kama wanakutwa na hatia, lakini nyingine zaidi ya kupewa adhabu, manake possibly Manara anaweza akaongezewa adhabu, na possibly yeah anaweza akapigwa fine au akapewa, yeah of course nafikiri kubwa atakuja kupigwa fine. Sasa itakapokuja baadaye, watu watakapoona kwamba sasa wataanza kutengeneza hoja zao za mtaani za kwamba labda TFF wanaionea Yanga, mnaonewaje kimtindo? Yaani umati wote, nchi nzima inajua kwamba Manara amefungiwa. Jana Manara anaingia, watu hadi wa level ya chini kabisa wa macho ya mpira walikuwa wanaanza kujiuliza imekuaje hiki. Ushanielewa? Any football related activity. Yaani shughuli zote zinazohusiana na mpira hatakiwi kujihusisha. Leo anakuja kuambia mimi, manake hata kusema tu jezi ya timu fulani ni nzuri ni kosa vile. Leo anakuja anasema mimi ni MC, nilialikwa kama MC wa kawaida, na hapa nikitoka na MC na harusi, ile ilikuwa harusi. Ile ni shughuli ya kimpira. Yanga jana walikuwa wanatambulisha wachezaji wao. Yanga jana walikuwa wanacheza mechi ya kirafiki. Mshanielewa? Ile ni shughuli ya kimpira. Wewe umesimamishwa usijihusishe na mpira kivyovyote. Kwao nafikiri kwamba kama TFF wataliacha hili pia, maanake TFF wataendelea kujishusha. Wataonyesha wao kwamba kweli wao wako chini na wanashindwa kuadhibu baadhi ya watu au wanashindwa kuadhibu baadhi ya klabu. Kwao mimi nafikiri lazima TFF wakae na hawa watu, tuone nini ambacho kitaongelewa, Yanga wataongea nini, Manara ataongea nini, na TFF wafikie katika level ya kuona kwamba wanatenda haki. Yaani iwe kumuumiza mtu au ufanyaje, lakini wanatenda haki. Hiko ndio kitu ambacho nafikiri kitakuwa ni sahihi na kitaendelea kuwapa heshima. Otherwise watu wengine nao watakuja watafanya makosa kama hayo, na watakuja kuhoji mbona Manara alifanya, sio? Kwa mimi nafikiri ni kwamba kikubwa ni kusikilizwa, na kama watakutwa na hatia ni kupewa adhabu, kitu ambacho kawani kwa za chini kabisa. Chini zinasema kumeshaanza kuwa na hujuma Yanga, na zile 49% zimeanza kuonesha makali yake ya kuendesha 51% ya wananchi, na tunaona kama Senzo kuondoka kwake na haya mengine yanaendelea, kwa rais kuona kwamba hili ni kosa na bado analiruhusu kwenda. Unadhani shaka hizi zinapaswa kupewa kipaumbele juu ya hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na hizo rumors na nini? Mimi
sidhani kama naweza ngaziongelea kwa undani kwa sababu hatujui, lakini mimi naweza ngaongelea tu makosa ambayo wamefanya Yanga, uongozi wa Yanga jana. Hilo ni kosa la wazi, na unajua wakati engineer Harris anaingia katika kuwa rais wa Yanga, ukiacha maswali ya kujiuliza kwamba anawezaje kusimama kwa sababu yupo GSM na anakuja kwa Yanga, lakini kingine ambacho watu walikuwa wanampa mtihani ni namna gani anaweza akaenda akaimili nguvu za watu walioko pale, namna gani anaweza kuinyosha Yanga. Na let me tell you, hili ni moja kati ya follow up, hili ni moja kati ya udhaifu ambao ameonyesha mapema kabisa kwamba ni namna gani anashindwa kuhandle ile pressure. Unajua unapokuwa na mtu kama Manara alafu ukamwachia mwanya tu wa kuweza kufanya anachokitaka, anakuharibia kila kitu. Unajua watu wengi wamekuwa wakiongea ni kwamba kuna baadhi ya watu huwa wanasisi wanampenda Manara, au Manara anahisi watu hao wanampenda, ni wale ambao huwa hawamwambii ukweli. Manara ni mmoja kati ya watu ambao kinidhamu hayupo vizuri, hilo kila mtu anajua. Kuna watu ambao wana uwezo wa kumwambia Manara ukweli na Manara huwa anageuka na waona hao ndo maadui zake. Lakini maadui zake ukijaribu kuangalia ni wale ambao wamekuwa wakimsupport hata anapofanya vitu vya kipuuzi. Kwa engineer Hells, moja kati ya vitu ambavyo alitakiwa aje navyo kama kweli alikuwa rais wa Yanga ni kuweza kunyoosha watu kama hao, kuonyesha ni namna gani tunaweza tukakaa kwenye mstari. Lakini kama anashindwa kwenye swala kama hili, maana yake mara kwanza, yani mapema kabisa, engineer Hells anaanza kuonyesha kufeli kwa kufanya kosa la wazi ambao umati mzima mnaona mnakosea. Kwani hivi hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kasema kwa niaba ya hizi timu mpaka kulazimisha mtu huyu ndo asimame na kusema hata pamoja na kwamba anaonekana anakosea? Mimi sidhani, kwa sababu watu wengi wapo na tathnia make usemaji wa unakutana kama mtu ambaye upo vizuri kwenye tasnia ya habari, mtu ambaye umesoma masuala ya habari, unaenda kuwa afisa habari wa klabu yoyote. Sawa, mimi nafikiri kwamba wapo watu wengi, lakini mtu kama Manara tuliongea nyuma hapa, nilikwambia ameshajitengenezea famous, amekuwa na jina kubwa, kwa watu wengi wamekuwa wakimfollow, watu wengi na hizi clubs naamini kwamba kuwatumia watu kama hawa maana yake watasikika zaidi. Lakini wamesahau kwamba hizi ni club kubwa sana ambazo mtu yoyote akienda kuzisemea na zinaweza zikawa na impact kubwa zaidi, yani as long as anaenda kufanya vile ambavyo inatakiwa kufanya kama afisa habari. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba sio lazima Manara, sio lazima medali, sio lazima bumbuli, sio wapo watu ambao wanaweza wakaenda wakakaa na wakafanya. Kwa kama watu wengine hawa wanaonekana kwamba sasa wao yale masikio yao yameshazidi vichwa, wanatakiwa hizi vilabu vijue kwamba ni vilabu ambavyo vina respect, vilabu hivi ukumbuke vina mashabiki, viongozi vina mashabiki, watu wazima vina mashabiki ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo unapokuwa unaleta mtu ambaye anatengeneza image ya uhuni, maana ile image haitengenezi kwake tu, anatengenezea image club nzima. Kwa sababu let's say mtu kama Manara amekuwa na followers wengi hata kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa na watu wengi ambao wanamfuatilia, image ya Manara inabadilika kuja kuwa image ya Yanga. Kwa hiyo Manara anapokuwa na image ya uhuni, maana hiyo image inaenda yani inaenda kujiingiza pia Yanga, kana ni klabu ya kiuni. Kwa sababu hiki kitendo kilichofanyika jana sio Manara, hiki ni kitendo cha kiuni ambacho kimefanywa na Manara na Young Africans, na Yanga wamefanya hiyo kitendo, yani wameshirikiana, yeah, wote wamefanya kitendo cha kiuni. Kwa hiyo ukileta hapa tuseme uuni, tutasema Manara na Yanga ni wauni. Kwa hiyo wanatakiwa watafute watu ambao watakuwa na haiba na namna ambavyo wanaweza wakajitengeneza katika level ya kuangalia ukubwa wa hizi club, na wao wakakaa katika ukubwa wa club hizo, wakajua fans wa followers wa hizi team ni watu wa tofauti, na wakawa katika international actually, wao wanafanya kazi vile inavyotakiwa, lakini sio kutengeneza vitu vya kuanza kugombana na TFF, kugombana na club nyingine, kusemana kutokana na, unajua hapa mwanzo hizi club zilikuwa na wasemaje na watani walikuwa wanataniana watu, lakini tokea kuingia hao wahamasishaji hao wasemaje, imekuwa wadui, kashfa, maneno machafu kupeana na nini. Hivi vitu hivi vilabu vinatakiwa vifike time vione kwamba wao tupate watu sahihi, professional, watu ambao yes, professional, watu ambao wana nidhamu, watu ambao watafikiria kuvisogeza mbele hivi vilabu na sio kuvifanya kama viwanja vya matusi, viwanja vya masiara, viwanja vya comedy, viwanja vya kufanyia mambo kioni. Wewe una maoni gani juu ya hiki kilichofanyika jana na Manara? Alikuwa sahihi? Na kama ungepewa nafasi wewe ya kuwa TFF, unadhani adhabu gani ingemfaa bwana Manara juu ya kile ambacho amekifanya? Kwa kuwa tumeona mtiririko wa siku hizi zikiendelea, na tarehe 8 ya mwezi wa 8, yani 8 itakuwa ni siku ya unasema Simba Day. Yeah.
Unaonaje kwa hiki ambacho kimeshafanyika na Yanga, Simba watakuwa na matarajio gani kwenye siku yao? Na mfikiri hizi clubs zimekuwa na vitu ambavyo mara nyingi vinakuwa huwa tunatafuta kutengeneza tofauti, lakini ni club ambazo baadhi ya vitu huwa vinafanana sana. Ya unakumbuka kwamba haya matamasha Simba na mwanzilishi, of course Simba sasa hivi ana miaka mingi sana anafanya Simba Day, tukiachana na Yanga ambao ni miaka 4 tu hapa ndo tumeona wakifanya siku ya wananchi. Kwao na kwa maana hiyo maki na expect kwamba Simba wamekuwa na uzoefu zaidi kuliko Yanga. Kwao nafikiri ni kwamba tunaweza tukaona tamasha bora zaidi, kwa sababu jana tunaweza tusema tarehe 6 jana tumeona tamasha zuri. Kwa naamini halitokuwa tamasha la Simba halitokuwa chini na tamasha la Yanga. Either atakuwa katika level hiyo ambayo ni nzuri, yes. Na anaweza akazidi zaidi. Kwa ni matamasha ambayo kiukweli yamekuwa serikali siku zinavyoenda huku yamekuwa na impact kubwa, yamekuwa kifanywa kwa kimataifa. Tumeona mwaka huu Yanga mabadilika kabisa, mabaruti, manini yani na vitu ambavyo vimekuwa tofauti kabisa. Kwa nafikiri kwamba Simba inaweza kuwa better zaidi kesho, I mean hiyo tarehe 8, na tukaona kwamba wakawa katika ubora wao kama ambavyo amekuwa katika miaka mingine iliyopita. Kwa tukio hili ambalo limefanyika jana, je, kuna takwimu yoyote ya pesa ambayo imepatikana ama faida yote ambayo imepatikana kwa siku ya jana mpaka sasa? Mimi nafikiri bado wenyewe Yanga hawajaweka vizuri wazi. Okay. Pamoja na hayo, sasa twende tukaangalie ubora wa jezi, ubora na mvuto wa jezi wa Yanga, lakini tukaangalie na yale yaliyojiri, manake timu je iliweza kutimiza yale matakwa pamoja na usajili, lakini uchezaji wake uliridhisha watazamaji, na matarajio yakoje zaidi kwa kile ambacho kimeonekana uwanjani? Nimeangalia misimu hii iliyopita, unakumbuka msimu ule wa mwaka juzi walikuwa na jezi nzuri, wakaja jezi ya ramani ya Afrika, kama unakumbuka ya ilikuwa nzuri. Umeona mwaka jana watu wakabekebei watu ni jezi na watu yasi, na mwaka huu tumeona wanatafuka Ragosi, na mwaka huu tumeona watu na safari Simba na Lamika wanasema kwenye jezi kuna jengo la Simba linabati wakati jengo lao lina ghorofa. Umeona ni masiala yasi, lakini nafikiri ni jezi nzuri, designers sasa hivi wamekuwa club zetu tunaziona zina progress, zinaenda mbele. Ukiangalia designers wanakaa serious na wanatengeneza jezi ambazo zina mvuto, jezi ambazo zinaongeleka, kwa sababu watu wanatafuta maneno boya, mashabiki wa Simba wanatafuta maneno ili waiseme jezi ya Yanga, mashabiki wa Yanga wanatafuta maneno ili waiseme jezi ya Simba, yes. Lakini unawapa homework wale ma designers sasa kuanza kufikiria mapema kabla hata msimu hujaisha, waanze ku design tunatoka vipi, tusiwe na utani gani. Ni jezi ambazo zipo quality kwa kweli, mimi nimependa jezi zao Simba, ni nzuri uwanjani kwa kile walichokionyesha. Sasa sijajua mashabiki, unajua mashabiki wamekuwa ni watu ambao tuna tofauti kati ya mashabiki na mtu ambaye utaangalia mpira katika level ya kiufundi. Mashabiki tuanze na level ya kiufundi kabla ya tuanze na mashabiki. Tumeona jana namna ambavyo Nabi alifanya, kwanza alipanga kikosi chake cha zamani ambacho tumeona ni wachezaji wale ambao wamewatumia msimu uliopita katika first half ambao wali concede goli moja. Ni timu ambayo mimi nafikiri Nabi alichojaribu kukiangalia ni namna gani timu yake inaweza ikaanzia pale ambapo imeishia. Ukumbuke ni timu ambayo imetoka kuchukua ubingwa bila kufungwa, timu ambayo imetoka kuchukua kombe la FA, timu ambayo ina ngao ya jamii, maana tunaweza kusema imechukua treble last season. Kwa hiyo amekuja kujaribu kutaka kuangalia sasa ile timu ipo katika level gani, bado ina ubora gani. Na kwangu mimi naweza ngasema bado nimeona ni timu ambayo ipo katika level nzuri bado. Baadaye tumeona wachezaji ambao wamesajiliwa this season, wakina Lomalisa, wakina Stefan Aziziki, wakina Gael Bigilimana, yeah. Yes, wakina nani, wachezaji wengi ambao wamesajili this season. Nafikiri kwamba baadaye ndo tulikuja kuona kina Bernard Morrison, yeah. Umeona watu walikuwa wanajaribu sasa kuangalia, Nabi nafikiri alikuwa anajaribu kuangalia ni namna gani ambavyo sasa hawa wachezaji wanakuja kupart in katika kikosi ambacho kimepita. Tumeona impact yao, tumemwona Bernard Morrison, wote tunamjua Bernard Morrison, jana kaonyesha ni namna gani amekuwa na ubora mzuri, yes. Tumeona Aziziki, ingawa kuna mistakes ambazo zilikuwa zinatokea, nafikiri Aziziki jana ametuonyesha yeye ni mchezaji bora zaidi, lakini homework ambayo nafikiri ipo kwa Nabi ni namna gani sasa
Aziki automatic anaingia kwenye kocha ya Yanga. Kama uliangalia mechi, alikuwa akipiga pasi ambazo kwa wewe unaoangalia amepiga pasi nzuri sana, lakini mwelewano kati ya yeye na wale ambao anawapigia pasi katika mikimbio ilikuwa inakosana. Unaona kama pasi 4 5 zilikuwa zinapotea, pasi ambazo unafanya wow, unaona kabisa ni pasi nzuri, lakini anayepigiwa pasi anakuwa hayupo aware kama huo mpira unakwenda kwa hapo. Yes, kwa bado Nabi nafikiria na hiyo homework ya kufanya akaingia kwenye kikosi ili waweze kuwa wanaelewana zaidi na wenzake. Kwa mfano nafikiri kikubwa ambacho Nabi naweza nikakiona ambacho kinaweza ka homework ya kwanza kabisa ni namna gani anaweza kumtumia Faisal Salum na Azizi Ki wakacheza wakaelewana zaidi. Nafikiri ndio wachezaji wake ambao wanaweza wakawa key players katika next season. Tumeona Makambo ya katika mapincha kwanza, namna ambavyo amecheza, mimi nimeona Makambo actually amebadilika. Nafikiri naye mwenyewe amekaa chini, amefanya homework vizuri, pamoja na kufunga goli, lakini umeona namna ambavyo alikuwa na fight, namna ambavyo anapindua watu ndani ya 18, anapiga ile na lile na kula nguzo. Ni mchezaji ambaye unamwona ana hanga, yani yule ana njaa, muone. Tumeona baadaye amekuja kuingia Mayele, we both know Mayele bora wake. Yes, go. Nafikiri bado tunaiona Yanga ambayo ipo kiushindani. Sasa wanaendaje kimataifa? Nafikiri iko ni kitu kingine, kwa sababu unapocheza kama mwanzo nilivyosema, kucheza mechi za ndani na kucheza mechi za kimataifa ni vitu viwili tofauti. Kwa kikosi nikikiangalia ni kikosi ambacho kina promise kitu, kinatoa ahadi ya timu bora ambayo inaweza kuja kufanya vizuri. Namna gani mwalimu anakuja kumix hawa wachezaji wake wa mwanzo, kumix na wachezaji ambao wamekuja ambao wanaonekana na ubora mzuri zaidi? Hapa ndo sehemu ambayo tunasubiri tuangalie, kwa sababu hapa hatuwezi ku predict mwalimu anaweza namna gani kuweza ku compete kikosi. Lakini nimeona timu bora. Yeah, nimeona timu ambayo ni bora, nimeona usajili ambao umekuwa na impact. Na nafikiri kitu kingine ambacho Nabi kitakusumbua zaidi ni namna ambavyo atakuwa na midfielders. Ndio Yanga wamekuwa ni timu ambayo kwa sasa hivi ina wachezaji ambao yoyote alikopo nje na alikopo ndani unatamani wote wameanza. Unaona wana midfielders kama sikosei kwa hesabu si chini ya 8. Wote midfielders, kuna Khalid Aucho, yani Bangala, Faisal Salum, Gael Bigirimana, Zawadi Mauya, tumeona kina Abubakar Shuaboy. Kwa wana midfielders almost karibu 8. Ni namna gani unaweza kutumia, ingawa wana mashindano mengi, kuna kombe la NBC, Premier League kwa NBC, kuna FA Cup, Azam ambayo inaita Azam Football Federation, wanakwenda Champions League, tunakuja na break ya mapinduzi. Kwa unakuwa na mashindano mengi, kwa lazima una wachezaji wengi ambao wapo bora. Kwa ubora wa wachezaji nimeona ni wachezaji bora zaidi. Kufungwa na Vipers wala haitoi picha kwamba sio wachezaji bora, lakini kitu pekee ambacho nakifikiri ni kwa Nabi na Magani anaweza kutengeneza hiyo mixture ambayo inaweza kwenda kumpa matokeo kimataifa na kwenye ligi za ndani. Umeweza kusikia yale ambayo yamejiri katika viwanja vya michezo. Unaonaje kwa kile ambacho kimefanyika jana? Je, katika ngao ya jamii Yanga atatoka kwa mnyama Simba? Tupe maoni yako hapo chini. Ulikuwa nami mtangazaji wako Shafiki Manga. Nilikuwa na mwenzangu Henry Nyomore katika upande wa uchambuzi, lakini nyuma kamera amesimama Sudi. Hii ilikuwa ni Runs Online TV. Asante.